born on autopilot. Before I touch dirt, I'll kill y'all with kindness. I kill ya, my natural persona is much worse. You've been warned if you've been born or if you conform. Slap up a cop and then snatch him out of his uniform. Leave him with his socks, hard bottoms and bloomers on. And hang him by his balls from the horn of a unicorn. Y'all niggas intellect mad slow, y'all facts know. Claiming you banging, you flaming. Bet you could light your own cigarette with your asshole. Me and Shady dead at the past, so that basically resurrected my cash flow. I might rap tight as the snatch of a fat dyke. Though I ain't rap tight, my blood type's the 80s. My 90s was like the Navy, you was like the Brady's. You still fly kites daily. Catch me in my... Queen, nate kuna limo jamili tatu, nate kuna limo jamili tatu. Umemweka wapi zita wangu? Unamchaya? Ni, nakushangaa! Nakushangaa tena sana! Nakwambia, unajivunia hivi vidangi vyako. Yani unajionea hivi vidangi vidangi. Ndio nataka, nate kuna limo jamili tatu. Queen, nate kuna limo jamili tatu. Mke wangu kwa wapi? Oh, Neil! Chuna nifasa mimi sasa? Eh? Hivi nafasa? Chuna nifasa mimi sasa? Hivi nafasa? Sasa sikia nikwambie, haya, nimekuja kwa wema. Ni hivi mama. Haya, kwanza naomba samahani kwa leo kinachojitokeza. Bila samahani. Ya, nakuja ku nakuja kutengeneza mama. Unajua maji yakishamwagika tena ndio hivyo. Na mkono kigusa uchafu sio lazima ukate, lazima uoshe mama. Sasa mimi natambua makosa yangu. Unajua hapo awali nilikuwa kinitaka sana kimpenza lakini nilikuwa nikingali busy kidogo. Lakini sasa mama nakuomba kitu kimoja. Nakuomba muache Zita huru. I promise kama nitakupenda jinsi ninavyopenda nafsi yangu. Nakupenda kabisa. Ninakuahidi. Hata Mungu mwenyewe anajua kama nakupenda. Nakupenda kabisa. Ni? Naomba uondoke. Zita, hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Nakuomba basi unipe dakika moja. Naomba samahani nitalipa. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi naomba uondoke. Zita, hebu nisikie. Zita nisikie mama Zita. Lick, nataka kwa kupitia kwako wewe nimpate Nili. Itawezekana. Itawezekana. Asante sana. nataka nikufanyie surprise. Fenice! Fenice! Oui. Nakuita sauti ngapi? J'ai pas entendu. OK, merci. Oh, Fenice. Nataka uniletee ile poshi yangu. Shaje dans une seconde. OK, merci. Lick. Naomba ukiweza. Ukiweza. Sawa, utanichua kama mimi ni queen. Queen. Yeah. Hicho ndio kutendea. OK. Lick. Lick. Bonati, zako. Nataka nikuulizie kwa swala la Zita. Nataka nijue sana sana Zita iko wapi? Zita iko wapi ndugu yangu? Kwa hiyo sahihi na unatakiwa kuuliza na unatakiwa kufahamu. Mwache ndugu yangu. Tuwa kipindi chile mungu uwe na Zita walitokea ajali ghafla tu na Zita kuweza kufariki. Zita? Ya. Zita kafa? Ya. Ula ndugu yangu. Hivi si wakati tena kumuliko na kwaza mimi. Sika kwaza chini kuzungumzi. Ona sema, unajua Zita alikuwa na likuwa angu? Sasa ndugu yangu, kunazo kwa nishore ni hivi sijui niende kushoto au kulia, mashariki magharibi, kaskazini kusini, yani sijui. Na ndugu yangu wa karibu hivi sasa, rafiki yangu karibu ni wewe ni yori. Ya, mimi kama mimi niweze na kushauria. Ya. Ambacho nacho, ni bora tuingia kwa mganga. Na naamini mganga atakusaidia.
tukajaribu kidogo, yani nitajitahidi niende kumuona. Karibu mzee. Asante, vipi? Samahani nipo ndani. Ah, karibu mzee. Asante. Karibu sana. Ni sawa. Ndio. Karibu. Asante. Habari za nyumbani? Salama. Karibu tena. Vipi? Habari ya siku? Ah, tunashukuru Mungu azima tu kidogo. Sasa nimekuja kuona nina ujumbe kidogo tu ya asubuhi ya leo. Eh, asante. Unaona katika Biblia? Kwenye kitabu cha Zaburi sura moja mstari wa kwanza. Yeah. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya waovu wala asimami katika baraza la wenye mizaa. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Wala aketi katika mezani pa wenye maovu. Yeah. Ndio. Unanielewa? Ndio baba mchungaji. Yeah. Inamaanisha njia ambayo nataka ziendea sio ni njia nzuri. Wakati leo nilikuwa nikiomba usiku. Nika Mungu akanionyesha jambo kuhusu maisha yako. Ulipata wokovu ndugu. Na hiyo wokovu inabidi unaizingatia. Achana hizo njia unataka ziendea. Wakati ulitoka huko, Mungu alikupokea. Usirudi tena. Hiyo ni kweli. Unajua hiyo ni kweli baba mchungaji. Hiyo ni kweli. Ya kweli nitajitahidi. Unajua baba mchungaji katika wokovu. Inaonekana mtu anajaribiwa sana. Anajaribiwa sana. Sema ni kidogo. Halo. Bwana nisikie. Nimechange program. Sitokwenda tena. Nasema sitokwenda tena. Yeah, sitokwenda. Na kama ndugu yangu, usimalize vocha zako bure. Siwezi nikarudilia. Sitokwenda tena. Haya. Unajibu wa mchungaji yule rafiki yangu ambaye ananipigia, yani tuko tunawasiliana kwa ajili ya kwenda kwa gisi nilivyosema. Lakini naona kama maneno ya Mungu na uzito sana na inaponya. Sasa mimi nilikuwa nafikiria nakimbilia kwa mganga, lakini naona mganga mkuu ambaye anaweza kanisaidia kwa leo na ambaye nimeitoa ambapo nilikuwa. Ni lazima nimtukuze Mungu wangu. Kabisa, ni Mungu tu, hakuna mwingine. Ndiyo baba mchungaji. Unajua? Nguruwe ambao wameosha. Eh? Mm. Hiyo nguruwe tena inarudi katika matope ya kufua. Usiwe hivyo ndugu. Geuka mara moja tu na. Kakweli baba mchungaji. Tutaomba sana Mungu atusaidie tuwe imara. Asante. Baba mchungaji, kwa sasa najisikia nimtumikie Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Niyo ilikuwa ujumbe fupi tu. Bakia unazingatia, bakia unafikiria, ujue nini cha kufanya. Nafikiri Mungu ameshaonesha na wewe atakusaidia. Amina baba mchungaji. Asante. Unaona unaenda ofisini? Naingia ofisini. Asante msao kunikumbuka kwenye maombi kwa mchungaji, unajua tena ndio hivyo tena. Ah, wewe usijali. Asante sana. Na hapo akikuja nitamwambia kama umpita. Ya, hivi nimefikiri amepitia kibeni na mimi naambia nenda kibeni kuchukua siku hiyo. Jumapili kanisani nadhani. Ah, hiyo kabisa haiwezi kukosa. Asante. Utasalimia familia kwa mchungaji. Usiwe na shaka. Karibu tena sana.
Asante baba. Asante. Umeondoka bila kuniaga Zita mama Umeondoka bila kuniaga Joel ni mimi minalia Zita wangu nakupenda Joel ni mimi minalia Zita wangu nakupenda Nil siku nyingi wale. Vipi hali yako? Salama. Safi. Salama tu, wali vipi? Sijui ni kuite Yakobo, Matayo, Isaac. Hata jina yote unaweza kaniita. Liko tu jina nzuri ambayo linamjua Yesu Kristo. Kwa jina Yesu Kristo ndio mkuu na mwokozi wa maisha yetu. Yaani unataka kuniambia kama wewe unamwamini Mungu? Yeah, Yesu sasa hivi ndio anakuwa na maisha yangu mkononi. Acha kunitania wewe. Basi njoo hivi basi nikudanganya nini? Mtu wa Mungu mzima unatembea na mguu. Ndugu yangu, hii ni kawaida. Mungu wangu na gari langu ni Yesu Kristo ambaye anaenea katika hiki kitabu. Acha utani, ingia kwenye gari nikufikisha nyumbani bana. Asante, mimi nimefika nyumbani ni hapo tu. Hiyo si usiofu. Asante, wewe, asante kabisa. Wewe una matatizo maishani mwako. Asijao matatizo, asante sana. Utakufa maskini wewe, njoo huku kwenye maisha ya kweli wewe. Ndugu yangu basi. Usijali kwa hilo. Usijali ndugu yangu. Asante sana bwana. Tawasalimia nyumbani bwana. Nenda huko wewe. Tujilani hali kabisa. Ondoka. Unaamini Mungu anaweza kutoa katika shida hii? Yeah. Unaamini? Yeah. Asante. Imani ni nzuri. Na imani yako ikazi. Unakubali tukuombe? Yeah. Asante. Asante sana.
Ura basha shasha kama kaya. Taraka koko kasha kabaka. Fire! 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 For man of God! Touch her! Jesus! So that we can overcome a devil well. Overcome a devil one. Ah, Jesus. God is power. Fire. Jesus, fire. We stand fire. God of your heart, us. Fire. God is power. So that we can overcome the devil one. God is power! We stand in front of you, our God. Help us! So that everyone can hallow you. You can be hallowed by everyone who is here. Queen! Martha! Hallelujah! Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Asante. Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Fio Mungu ni mkuu. Mwenyewe unatusamehe Queen. Unajua hapo awali maisha yetu ilikuwa mabaya zaidi, lakini ona sasa tumeokoka. Ningeomba kitu kimoja Queen, tusimsahau Mungu na tuzidi kumtumikia. Nafikiri tatizo yangu mimi na wewe, nimekusamehe na Mungu wa mbinguni anakusamehe. Oh, Mungu, naomba msamaha.
msingi ni kumfuata Mungu na kufanya kazi zake kwa vijana. Asante. Napokuwa Zita kwa mabali ya kusamehe. Mnatoka mnatania tania nini, sinajua tena? Wanatutisha nini? Wao. Hana lolote hao. Sisi ndio sisi.